Africa Live. miongoni mwa mengi utakayosikiani pamoja na shirika la kutetea haki za kibinadamu human Rights watch limeshtumu serikali ya tanzania kwa kilimetaja kama ukandamizaji wa wanasiasa upinzani shirika la ndege ya preson hea lenye makazi yake nchini tanzania limefuta mipango ya kuanza kwa safari za ndege kuelekea nairobi msanii econ wa mziki wa rnb nchini marekani na ambaye amekuwa akizungumzia kujenga mji mpya nchini senegal tangu mwaka 218 amesema shughuli ya ujenzi itaanza mwaka ujao mimi ni chris sambu dankan maiche anakusomea habari muhimu za dunia Hague, serikali ya rais donald trump wa marekani imewekea maafisa wa ngazi za juu wa mahakama ya kimataifa ya icc vikwazo dhidi ya kusafiri marekani siku ya jumatano serikali ya marekani ilitangaza kuweka vikwazo kwa mwendesha mashtaka mkuu wa mahakama ya kimataifa ya uhalifu wa icc fatu suda pamoja na mkuu wa idara ya sheria ya icc anayehusika na ushirikiano na, na hisani pakso mochochoko kwa kuendelea kuchunguza madai uhalifu wa kivita uliofanywa na wamarekani juni 11 rais trump aliidhinisha vikwazo, vikwazo vya kiuchumi nausafiri pamoja na kutaisifisha mali ya watumishi wa mahakama ya icc yenye ya makao yake mjini hegu holanzi waliohusika na uchunguzi kuhusu iwapo wanajeshi wa marekani walihusika na mateso na kufanya uhalifu wa kivita nchini afghanistan mkurugenzi wa haki za kimataifa wa human rights watch richard dika amesema matumizi mabaya ya utawala wa trump kuweka vikwazo umeundwa na wanaoshukiwa kuwa magaidi na biashara wakuu wa dawa za kulevya dhidi ya waendesha mashtaka wanaotafuta haki kwa uhalifu mkubwa wa kimataifa na inaonyesha kushindwa kwa marekani katika kuwashtaki wahalifu wanaohusika na unyanyasaji wichina inakumbuka leo miaka 75 tangu kumalizika kwa vita vikuu vya pili vya dunia katika bahari ya pacific ambamo nchi hiyo ilikumbana na uvamizi wa kinyama na kukaliwa kwa sehemu kubwa ya ardhi ya nchi hiyo na japan kiongozi wa chama tawala cha kikomunisti na mkuu wa taifa hilo jinping aliongoza maafisa wa serikali kukaa kimya kwa dakika moja pamoja na kuweka mashada ya maua katika ukumbi wa kumbukumbu kumbu, kwa heshma ya wanajeshi na raia ambao walishiriki katika mapambano japani ilivamia uchina mwaka 1937 huku kukiwa na vita katika miji na matukio mabaya kama ubakaji licha ya kuwa japani la salimu amri katika meli ya kivita ya uss missuri seem2945 uchina inaadhimisha mwisho wa vita hivyo septemba 3 wakati ilipofanya sherehe za nchi nzima jeneva nusu ya wakimbizi wote watoto hawako shuleni hata kabla ya janga la virusi vya korona na umoja wa mataifa umeonya leo kwamba janga hilo linahatarisha kuzidisha mzozo huo na kuwakosesha mamilioni matarajio yao ya baadaye ripoti mpya kutoka kwa shirika la kuwahudumia wakimbizi unhcr imeonya kuwa watoto wengi wa wakimbizi hususan wasichana ambao walikuwa shule kabla ya janga la virusi vya korona hawataweza kurejea shuleni ripoti hiyo ikitumia deta kutoka nchi 12 ambazo zina zaidi ya nusu ya wakimbizi watoto duniani iligundua kuwa zaidi ya watoto milioni 18 asilimia 48 ya wakimbizi watoto wenye umri wa kwenda shule hawako shuleni mahudhurio hasa siyo mazuri katika shule za sekondari na masomo ya juu salaam shirika la kutetea haki za kibinadamu la human rights watch limeshtumu serikali ya tanzania kwa kile inachosema ni ukandamizi wa wanasiasa wa upinzani vyombo vya habari na mashirika yasiyo ya, ya kiserikali kuelekea uchaguzi mkuu wa oktoba 28 mwaka huu katika ripoti yake mpya iliyotolewa jumatano jijini nairobi human rights watch inasema serikali ya tanzania imeendelea kuwakamata wanasiasa wa upinzani ikisema kuna wanasiasa wa upinzani na wakosoaji wa serikali 17 ambao wamekamatwa kuanzia mwezi juni serikali ya tanzania mara moja imejibu tohuma hizo ikisema kupitia msemaji mkuu wa serikali dr hasan abas kwa madai hayo hayana msingi wowote na hayana budi kupuuzwa katika ripoti ya human rights watch inasema mashirika kadhaa ya kutetea haki za kibinadamu yamepigwa marufuku na leseni zao kufutwa huku makundi kadhaa ya kufuatilia uchaguzi yakiwa yamenyimwa kibali cha kufuatilia uchaguzi mkuu ujao ripoti hiyo imeendelea kusema vyombo vya habari vimewekewa masharti makali baadhi vikifungiwa na leseni zao kufutwa hasa vinapo ripoti kuhusu janga la virusi vya korona nchini tanzania rais john pombe magufuli amesisitiza kwamba virusi vya korona havipo kabisa nchini humo nairobi waziri wa afya wa kenya mutai kagwe amekaa na madai kwamba sehemu ya shehene ya msaada wa vifaa vya kupambana na covid-19 vilivyopewa kenya na wakfu wa ma viliibwa hata hivyo bwana kagwe amewaambia wanachama wa kamati ya bunge kuhusu afya kwamba wizara yake ilialika idara ya upelelezi wa dci kuanzisha uchunguzi baada ya uvumi kuenea kwamba baadhi ya vifaa hivyo viliibwa mnamo mwezi juni mwaka huu bwana kagwe alikiri hadharani akiwa nyeri kwamba watu waliowataja kama wezi walishirikiana na maafisa wa wizara hiyo kuiba sehemu kubwa ya vifaa hivyo shahene ya kwanza ya vifaa hivyo ilioasiri katika uwanja wa ndege wa kimataifa jomo kenyatta jka mnamo machi 24 mwaka 2422 na vilijumuisha barakoa laki moja, na seti 2 za vifaa vya kupima virusi vya korona venezuela serikali ya venezuela ikiongozwa na rais nicolas maduro kwa mara nyingine tena imewalika umoja wa ulaya na umoja wa mataifa kuwa waangalizi wa kimataifa katika uchaguzi wenye utata nchini humo wa mwezi desemba waziri wa mambo ya kigeni wa venezuela giorgia reza ameweka barua katika ukurasa wa twitter leo ambayo alisema imepelekwa kwa katibu mkuu wa umoja wa mataifa antonio guteres pamoja na mkuu wa sera ya kigeni wa umoja wa ulaya joseph borel amesema barua hiyo imefafanua uhakikisho mpana kwa ajili ya uchaguzi huo wa bunge jibu la umoja wa ulaya lilikuwa la tahadhari zaidi kwa mwaliko wa hapo kabla wiki chache za nyuma ukisema mazingira ya mchakato ya uchaguzi wa uwazi hayajatimizwa maduro ametoa msamaha kwa wapinzani wa, wa, wa kisiasa 1 siku ya jumatatu ikiwa ni pamoja na watu ambao wako kifungoni wengine waliokimbilia wa uhamishoni na baadhi waliopigwa marufuku kugombea katika uchaguzi hii ni africa live asante sana dankan maishi kwa habari za dunia tuangazie sasa ripoti za waandishi wetu shirika la kutetea haki za kibinadamu human rights watch limeishutumu serikali ya tanzania kwa kili imetaja kama ukandamizaji wa wanasiasa wa upinzani vyombo vya habari na mashirika yasiyo ya kiserikali kuelekea uchaguzi mkuu oktoba 28 mwaka huu wa katika ripoti yake human rights Watch inasema kwamba serikali ya tanzania imeendelea kuwakamata wanasiasa wa upinzani ikitoa hesabu ya wanasiasa na wakosoaji wa serikali 17 ambao wamekamatwa kuanzia mwezi juni jami kiboi anasoma ripoti kamili ripoti ya human rights watch inasema kwamba mashirika kadha ya kutetea haki za kibinadam yamepigwa marufuku na leseni zao kufutwa huku makundi kadha ya kufuatilia uchaguzi yakiwa yamenyimwa kibali cha kufuatilia uchaguzi mkuu ujao vyombo vya habari vimewekewa masharti makali baadhi vikifungwa na leseni zao kufutwa hasa vinavyoripoti kuhusu janga la virusi vya korona nchini tanzania rais john magufuli amesisitiza kwamba virusi vya korona havipo kabisa nchini humo ripoti ya human Rights watch inaendelea kusema kwamba serikali ya tanzania imeendelea kuwakamata na kuwazuilia wanasiasa wa upinzani hasa wa vyama vya act wazalendo na chadema sababu zinazotolewa kwa kukamata kwao ni kwamba wanahatarisha usalama wa taifa kwa kukusanyika kuku bila kibali serikali ya rais john magufuli vilevile vile inashutumiwa kwa kuweka masharti mapya kwa vyombo vya habari yanayofanya vigumu kwa vyombo vya habari vilivyo ndani ya tanzania kupeperusha matangazo ya vyombo vya habari vya kimataifa masharti hayo yanavitaka vyombo vyote vya habari tanzania kuomba kibali maalum kutoka kwa tume ya mawasiliano tcra kabla ya kupeperusha matangazo ya vyombo vya habari vya kimataifa kama sauti y amerika voa ripoti ya human Rights watch inasema kwamba maafisa wa serikali wametoza faini au kufunga matangazo ya baadhi ya vyombo vya habari kwa muda hasa vinavyoangazia habari kuhusu maambukizi ya virusi vya korona nchini ikitoa mfano wa televisheni ya kwanza iliyofungwa na mamlaka ya mawasiliano kwa muda wa miezi kumi na moja kwa kuchapisha taarifa fupi kwa vyombo vya habari iliyoandikwa na ubalozi wa marekani kuhusu hali ya maambukizi ya virusi vya korona tanzania kulingana na ripoti hiyo wahariri wawili wa magazeti ambao hawakutaka majina yao yatajwe wameambia shirika hilo kwamba serikali imewaagiza kwamba wasichapisha habari ambazo serikali haitaki mmoja wa wahariri hawa amesema kwamba nikifungua nukuu wameonya vikali sana ni nukuu kutoandika habari zinazoweza kumpa umaarufu mgombea wa urais wa upinzani tundulisu na aliyekuwa waziri mkuu bernard membe ambaye aliondoka chama kinachotawala cha mapinduzi ccm hivi karibuni ripoti inaendelea kusema kwamba mashirika yasiyo ya kiserikali yamewekewa vikwazo vingi kudhibiti uwezo wao wa kufuatilia uchaguzi mkuu huku mashirika ambayo mara nyingi yamekuwa yakifuatilia uchaguzi na yenye uzoefu wa miaka mingi yakikosekana kwenye orodha ya tume ya uchaguzi ya mashirika ambayo yanafuatilia uchaguzi mkuu wa oktoba huu. hr Africa Live mimi ni nikiripotiami Kiboi shirika la umoja wa mataifa la kuwashughulikia wakimbizi limesema kwamba mafuriko makubwa nchini sudan yanahatarisha maisha ya maelfu ya wa wakimbizi walowezi na jamii zinazoishi karibu na kambi za wakimbizi hainaajiri wakati maambukizi ya virusi vya korona yanaendelea kuongezeka nchini humo karibu wakimbizi 1125 na watu waliokoseshwa makazi yao ndani ya sudan wameathiriwa na mafuriko mabaya zaidi kuwahi kutokea nchini humo shirika la umoja wa mataifa wa la kuwashughulikia wakimbizi unhcr limesema kwamba hali ni mbaya sana hasa katika maeneo mashariki mwa sudan Nile, Darfur na Khartoum. unhcr imesema kwamba nyumba mahema na miundo msingi muhimu kama vyoo vimeharibika kabisa hali ambayo huenda ikasababisha mkurupuko wa magonjwa maafisa wanasema kwamba barabara zimeharibiwa na zimejaa matope kiasi kwamba ni vigumu kwa magari ya kubeba msaada wa dawa na vyakula kupita msemaji wa unhcr shabia manto amesema kwamba wakimbizi na watu waliokoseshwa makao wanahitaji msaada wa haraka kwa kuwa walipoteza kila kitu na wanalazimika kuanza maisha upya manto ameelezea kwamba idadi kubwa ya watu walioathiriwa na mafuriko walitoroka makwao kutokana na mapigano na hawana uwezo wowote wa, wa kujikimu kimaisha kutokana na janga la virusi vya korona kulingana na shirika la afya duniani sudan imeripoti visa 1013 vya maambukizi ya virusi vya korona na vifo 833 shirika la umoja wa mataifa la kuwashughulikia wakimbizi unhcr limesema kwamba halina fedha za kutosha kutoa msaada kwa wakimbizi hao na linaomba msaada wa kimataifa nikiripotia africa live mimi ni david bet shirika la ndege ya Air lenye makazi yake nchini tanzania limefuta mipango ya kwanza kwa safari za ndege kuelekea nairobi baada ya serikali ya kenya kusema kuwa haitafuta haki za usafiri za kampuni hiyo wakati huu kukiwa na mvutano baina ya nchi hizo mbili taarifa iliyochapishwa kwenye ukurasa wake wa Twitter imesema inaahirisha mipango hiyo kwa sababu ya idadi ndogo ya wateja wanaotaka kusafiri ikiahidi kuwa tarehe nyingine ya safari kuelekea nairobi itapangwa na kuchapishwa kwenye tovuti yao hivi karibuni. Tanzania ilizipiga kampuni tatu za ndege kutoka kenya kuingia nchini humo kama hatua ya kulipiza kisasi vita vya kibiashara ambavyo vimekuwepo kati ya mataifa hayo hatua hiyo iliyochukuliwa na tanzania inajiri baada ya nairobi kwa mara ya pili mfululizo kuiweka tanzania miongoni mwa taifa ambayo sio salama kutokana na virusi vya korona hii ina maana kwamba wasafiri kutoka tanzania wataendelea kukabiliwa na masharti ya lazima ya kuwekwa katika karantini kwa wiki mbili wanapowasili kenya ili kuzuia maambukizi ya maradhi hayo wasafiri kutoka mataifa 130 hata hivyo wako huru kuingia nchini kenya bila masharti yoyote kufuatia hatua ya pili ambapo serikali iliongeza mataifa mengine tisini katika orodha yake ya mataifa yanayostahili kuingia nchini humo mvutano huu umeathiri biashara kati ya mataifa hayo mawili afisa mkuu mtendaji wa shirika la ndege la kenya airways alan kilavuka njia ya kuelekea tanzania inasalia kuwa muhimu kutokana na idadi ya wateja inaowaleta kenya kwa safari nyingine za kimataifa kwa kutumia ndege za kampuni hiyo christin Kamau Africa live. hii ni africa live mimi ni chris sambu mahakama ya juu inayotoa uamuzi wa mwisho wa, wa kesi za rufaa nchini in ufaransa inatarajiwa kutoa uamuzi wa wake ikiwa felicn kabuga ambaye anatumiwa kuhusika katika mauaji ya kimbari nchini rwanda afikishwe mbele ya mahakama ya umoja Gome, kabuga, mwizimei, wa mataifa iliyopo tanzania septemba 30. 3 keliogome anaripoti kamili bwana kabuga alikamatwa mwezi mei viungani mwa mji wa paris baada ya kwenda mafichoni kwa zaidi ya miongo miwili anatuhumiwa kwa kufadhili mauaji ya kimbari ya mwaka 1994 nchini rwanda ambaye alisababisha vifo vya zaidi ya watusi 8 na wahutu wenye msimamo wa kadri mnamo mwezi juni akijibu mashtaka dhidi yake katika mahakama ya rufaa bwana kabuga alisema kwamba madai dhidi yake ni uongo awali mahakama iliamuru kwamba kabuga mwenye umri wa miaka87 hahamishiwe mahakama maalum ya umoja wa mataifa kuhusu rwanda mjini arusha lakini mawakili wake wakapinga uamuzi wa huo siku ya jumaatano shirika la habari la afp liripoti kuwa wakili wake alieambia mahakama kwamba mteja wake anaugua maradhi ya kisukari shinikizo la damu na tatizo la ubongo hivyo basi mgonjwa wao kusafiri kilomita 7 hadi mjini arusha tanzania ni jambo ambalo haliwezekani ni kiripotia africa live mimi ni keli ogome msanii econ wa mziki wa rnb nchini marekani na ambaye amekuwa akizungumzia kujenga mji mpya nchini senegal tangu mwaka elfu mbili kumi amesema shughuli ya ujenzi itaanza mwaka ujao econ ambaye jina lake alisi ni alion badara thiam aliwashirikisha moja kwa moja wa marekani weusi katika mauzo ya mradi huo alisema kuwa ametangamana na waafrika wenye asili ya marekani ambao hawelewe utamaduni wao kwa hivyo alitaka kujenga mji ama kubuni mradi kama huu ambao utawapa motisha ya kuwa na makazi katika nchi yao ameendelea kusema kwamba unapoamua kuishi marekani ulaya ama mahali kwingine ughaibuni na ungelipendelea kuzuru afrika tunataka senegali iwe kituo chako cha kwanza nikiripotia afrika live mimi Nikai, Markman, uganda, ni kai eli mahakama nchini uganda imemtaka mwanasiasa upinzani robert kiangulanyi almaarufu kama boby wine kufika mbele yake kujibu tuma za kutoa taarifa za uongo kuhusu umri wake kwa tume ya uchaguzi Wine anatakiwa kufika mbele ya mahakama hiyo kabla ya septemba kumi kujibu kesi iliyowasilishwa na wakili male mabirizi katika ombi lake la agosti tatu bwana Mabirizi vieti vya masomo vya Wine vinaonyesha alizaliwa tarehe kumi na mbili mwezi februari mwaka 1980 kendamia na themanini tofauti na tarehe inayonakiliwa katika pasipoti yake na pamoja na fomo iliyowasilisha kutumia uchaguzi mwaka elfu mbili na kumi na saba wakati alipotouliwa kugombea kiti cha ubunge pasipoti ya Bobby Wine inaonyesha kuwa alizaliwa tarehe kumi na mbili mnamo mwaka elfu moja kenda mia na themanini na mbili pia anakabiliwa na mashtaka ya kupata usajili kwa njia ya udanganyifu katika mahakama hiyo mjadala kuhusu miaka ya mtiania huyo wa kugombea kiti cha urais na uhalisia wa viti vyake vya elimu amezua gumzo katika mitandao ya kijamii kwa majuma kadhaa sasa Wine aliweka ujumbe katika mtandao wa facebook akisema kwamba kesi ya hivi punde dhidi yake ni sehemu ya mwendelezo wa njama ya serikali kuujuma upinzani africa live kuelekea uchaguzi wa tanzania oktoba 28 mwandishi wetu forenc oluoch anaangazia wagombea wakuu wa urais chama cha Lance for democratic change adc kinawakilishwa na mgombea wa kike Queen cathbart sendinga jisendinga ni naibu katibu mkuu wa chama cha adc tanzania bara amewahi kugombea ubunge jimbo la kawe mwaka 2015 kwa tikiti ya adc ya biashara kwenye kampeni zake anaahidi kuwakomboa tanzania wa kipato cha chini kama atachaguliwa kuwa rais bernard camles membe ni mgombea wa urais mwenye ushawishi wa aina yake amewahi kuhudumu katika nafasi mbalimbali mbali. ikiwemo kwa waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa mapema mwaka huu alifutwa wanachama wake kutoka chama tawala cha ccm kisha kuamua kuhamia chama cha act wazalendo na kutangaza nia ya yake ya kugombea urais ni mhitimu wa masomo ya sayansi ya siasa katika chuo kikuu cha dar es Salaam na shahada ya uzamili katika uhusiano wa kimataifa aliyoipata katika chuo kikuu cha john hopkins nchini marekani membe ameahidi ujenzi wa demokrasia ufanisi na ubora wa huduma za afya pamoja na kilimo cha kimapinduzi na mazingira wezeshi ya kibiashara rais john pombe magufuli na samia hassan wanatetea muula wa pili kupitia chama cha ccm magufuli amekuwa katika uongozi wa nchi pamoja na chama chake cha ccm katika nyadhifa mbalimbali amekuwa mbunge wa eneo analotoka kule chatu tangu mwaka 1995 kisha kudumu katika wizara mbalimbali ikiwemo wizara ya ujenzi na ardhi ana shada ya udaktari katika kemia kutoka chuo kikuu cha dar es salamu profesa ibrahim lipumba ambaye ni mwenyekiti wa chama cha kuf tanzania anawania urais kupitia chama hicho kwa upande wa tanzania bara hii e ni mara ya tano kugombea nafasi hii profesa lipumba elimu yake ya juu ameipata katika chuo kikuu cha dar es Salaam akiitimu shahada ya kwanza katika uchumi mwaka 1976 na shahada ya umahiri mwa197 Profesa ibrahim lipumba pia ana shahada ya uzamifu yani phd ya uchumi kutoka chuo kikuu cha stanford nchini marekani lipumba naamini zaidi katika sera za soko huria na falsafa ya uliberali ambayo ndiyo itikadi ya chama cha wananchi tundu lisu ni mgombea wa chama cha demokrasia na maendeleo chadema kwa upande wa tanzania bara lisu amewahi kudumu katika bunge la tanzania akiwa ni mbunge wa singida mashariki pia amewahi kuwa rais wa chama cha wanasheria cha tanzania tls na mwanasheria mkuu wa chadema lisu kitaaluma ni mwanasheria na kwa miaka kadhaa sasa lisu amejipatia sifa kama wakili mashuhuri mwanasiasa shupavu wa upinzani na mkosaji mkuu wa serikali alipigwa risasi akiwa nyumbani kwake mjini dodoma na kujeruhiwa vibaya mwezi septemba mwaka 2017 na watu wasiojulikana alikuwa nje ya tanzania kwa matibabu kwa takribani miaka mitatu lisu anasisitiza juu ya haki za binadamu na jinsi gani zimekuwa zikikiukwa basi akichaguliwa kuwa rais wa tanzania atahakikisha kuwa kuna usawa na haki za binadamu tume ya taifa a uchaguzi imewateua wagombea wa kiti cha rais na makamu wa rais wa tiketi wa demokrasia makini cecilia agostino mwanga na tabu musa juma mgombea mwingine wa kike aliyechukua fomu za uteuzi kutoka tume ya uchaguzi ni bimwanga anayewakilisha chama chake cha demokrasia makini chama hiki kilisajiliwa mwaka elub na moja. sera yao wanasisitiza juu ya kilimo kwani ndio uti wa mgongo wa uchumi wa tanzania hashim Rungwe Spunda kutoka chama uma cha ukombozi wa umma cha umma aliwania urais na kumi kupitia chama cha nccr mageuzi lakini akapata kura asilimia tatu ya kura ni wakili wa mahakama kuu anayehudumu kibinafsi anatoka eneo la ujiji kigoma alikuwa mfasisugu wa tano na baadaye ccm na baada ya kuingia kwa siasa za vyama vingi mw 1992 alisalia katika chama tawala kwa miaka mingine mitatu kabla ya kujiunga na nccr mageuzi mwaka 1996 aliondoka nccr mageuzi mwaka 212 na kuanzisha cha Uma chama ambacho yeye mwenyewe ndiye mwenyekiti wa kitaifa aligombea urais tena mwaka 2015 kupitia chama chake cha chauma saif malim saf ni mwanachama mkuu wa act wa zalendo tanzania amezaliwa mwaka 1974 anasisitiza juu ya mabadiliko nchini tanzania kama ajenda yao inavyosema mabadiliko kwa maendeleo halfan mohamed mazrui ni mgombea wa rais wa chama cha union for mantiparty democracy umd chama hiki ni miongoni mwa vyama vidogo nchini tanzania na akina ushawishi mkubwa wameshiriki katika uchaguzi kwa miaka tofauti na si mara nyingi wanasimamisha mgombea wa urais john shibuda kutoka chama cha ada tadea amezaliwa mwaka 1950 amekuwa mbunge wa jimbo la maswa kwa muda mrefu akihudumu kwa tiketi ya ccm kisha mwaka 2010 aliamua kujiunga na chama cha chadema baadaye shibuda akaamua kuamia chama cha chaad tadea ambapo ndipo anagombea urais kwa sasa yeremia maganja wa nccr mageuzi ana shahada ya uzamili wa usimamizi wa biashara kutoka chuo kikuu cha mzumbe alijiunga na chama hiki mapema mwaka huu na na sera ya kuimarisha sheria za biashara iliziwe rafiki filipo john fumbo kutoka chama cha democratic party dp ni mwenyekiti wa chama hicho na amekuwa ndani ya chama hicho kwa zaidi ya miaka kumi na mitano kama mwanachama na kiongozi ameahidi ushindi kwa wanachama wa chama chake na kutilia mkazo zera zao ambazo zinawabeba watu wenye hali duni leonard lucas mahona kutoka chama cha national reconstruction alliance nra amesimamishwa na chama hicho kugombea nafasi ya urais nra ni miongoni mwa vyama vidogo nchini tanzania maoma kuwa katika vyama vingine vya kisasa kama kuf kabla ya kujiunga na chama hiki pia amewahi kugombea nafasi ya ubunge jimbo la igunga kupitia chama cha wananchi yani cuf mtamwega mgaywa kutoka chama cha sauti ya umma sayu si mgeni katika kuwania nafasi mwaka na 2010 aliwania urais tanzania kupitia chama cha tanzania libe party tlp wakati wa kuchukua fomu wagombea hao walienda na aina tofauti ya kuingia bila vyatu katika jengo la tume ya uchaguzi ya kitaifa na kusema kuwa ni alama ya kuwa wapo pamoja na wanyonge wasiojiweza kipaumbele na sera ya mgombea huyo ni kilimo anasema kuwa anataka kuwakomboa wakulima hususan wa mazao ya biashara twalib ibrahim kadege kutoka chama cha updp anagombea nafasi ya na rais kupitia chama hicho kama ilivyo kwa wagombea wengine kutoka vyama vidogo kadege ana nafasi finyu ya ushawishi wa kupata nafasi hii maisha mapya mchunguzi anagombea urais kwa chama cha national league for democracy nld iwapo atafanikiwa kuchaguliwa mchunguzi anasema kuwa ataweka msisitizo wa kuweka wakulima na wafugaji pamoja na uvuvi wa tanzania kuwa na mazingira mazuri ya kufanya kazi kwa faida Live tuingie viwanjani sasa tupate yanayojiri Jambo na karibu ni kufahamisha inayojiri katika dirisha la uhamisho mimi ni Peter pinches na hii ni africa live mshambuliaji wa barcelona lionel Messi amekubali mkataba wa miaka mitano na kampuni ya soka ya city group ulio na thamani ya paundi milioni 623 ambapo nyota huyo atahudumu misimu mitatu katika klabu ya manchester city kabla ya kujiunga na ligi ya marekani ya mls akichezea klabu ya new york city FC. chelsea imesema dhamani ya ngolo kante ni paundi milioni tamanini hukuint Milan ikionyesha niya kumsajili kiungo huyo wakati wa ufaransa hata hivyo kante hana mpango wa kuondoka chelsea haya akijiri lango kepa alizabaraga yuko tayari kusalia chelsea na kuendelea kupigania nafasi yake hata ikiwa klabu hiyo itafanikiwa kumsajili mwilinalango mpya na klabu ya Leicester imekubali kufikia makubaliano ya paun milioni 22 kumsajili beki belgici Castagan kutoka atlanta Saint-Germain imeahidi kutoa paun milioni pamoja na pauni milioni tano za ziada ya Juventus pia zikionyesha niya kumsajili mlinzi huyu wa Arsenal. wakati huo Partey wa Atletico madrid anataka sana kuhamia Arsenal lakini ghana zinahitajika kuachilia wengine kwanza kabla ya kutimiza kigezo cha kumsajili kiungo huyu wakati raia wa ghana anayesemekana kwamba dhamani yake ni pauni milioni 44.5 monoko inamnyatia kiungo wakati wa watfod dakore baada ya everton kushindwa kufikiana kwa dau linalohitajika kwa msajili kwengineo totanam imetangaza aliyekuwa mwenyekiti wa swansi treva birich huwa mkurugenzi wao mpya wa maswala ya soka ukocha wa klabu hiyo jose Mourinho akisema yuko tayari kumuunza kiunga wakati wa ufaransa tangu dombele ambayo usajili wake uliweka historia nayo klabu ya psg imewasiliana na wingwa Inter inta na slovakia milan scrine ambaye pia tottenham inamnyezea mate newcastle inajaribu kufikia makubaliano ya colam wilson Bournemouth ambayo atamwezesha wingi wa scotland matrichi kujiunga na cheris lakini aston villa pia inamnyatia mshambuliaji huyo wa uingereza imekaraa ofa ya pauni milioni 20 kwa ajili ya mshambuliaji wa norway alexander sorolo kutoka arbi Leipzig. Juventus inataka kumsajili mshambuliaji wa barcelona na yurgu luis Suarez au Edin Dzeko mwenye umri wa miaka 34. Tumalizi na tumalizie na sakata ya hatima ya mchezaji wa klabu ya Arsenal Mesut Ozil ambapo klabu ya Nassr imetoa ofa ya euro milioni 20 kwa mchezaji wa Arsenal raia wa ujerumani Mesut Ozil sawa na pauni milioni 18 katika mkataba wa kujiunga na klabu hiyo ya saudi arabia amesema aondoki asno hadi atakapomaliza mkataba wake ni hao tu kwa sasa kutoka meza ya michezo ya afrika Live. mimi ni Peter pinchezi baada ya taarifa za michezo Duncan maisha anakusomea tena habari muhimu za duniahg serikali ya rais donald trump wa marekani imewekea maafisa wa ngazi za juu wa mahakama ya kimataifa ya icc vikwazo dhidi ya kusafiri marekani siku ya jumatano serikali ya marekani ilitangaza kuweka vikwazo kwa mwendesha mashtaka mkuu wa mahakama ya kimataifa ya uhalifu wa icc fatu suda pamoja na mkuu wa idara ya sheria ya icc anayehusika na ushirikiano na, na hisani pakso mochochoko kwa kuendelea kuchunguza madai uhalifu wa kivita uliofanywa na wamarekani juni 11 rais trump aliidhinisha vikwazo, vikwazo vya kiuchumi nausafiri pamoja na kutaisifisha mali ya watumishi wa mahakama ya icc yenye ya makao yake mjini hegu holanzi waliohusika na uchunguzi kuhusu iwapo wanajeshi wa marekani walihusika na mateso na kufanya uhalifu wa kivita nchini afghanistan mkurugenzi wa haki za kimataifa wa human rights watch richard dika amesema matumizi mabaya ya utawala wa trump kuweka vikwazo umeundwa na wanaoshukiwa kuwa magaidi na biashara wakuu wa dawa za kulevya dhidi ya waendesha mashtaka wanaotafuta haki kwa uhalifu mkubwa wa kimataifa na inaonyesha kushindwa kwa marekani katika kuwashtaki wahalifu wanaohusika na unyanyasaji uchina inakumbuka leo miaka 75 tangu kumalizika kwa vita vikuu vya pili vya dunia katika bahari ya pacific ambamo nchi hiyo ilikumbana na uvamizi wa kinyama na kukaliwa kwa sehemu kubwa ya ardhi ya nchi hiyo na japan kiongozi wa chama tawala cha kikomunisti na mkuu wa taifa hilo jinping aliongoza maafisa wa serikali kukaa kimya kwa dakika moja pamoja na kuweka mashada ya maua katika ukumbi wa kumbukumbu kumbu, kwa heshma ya wanajeshi na raia ambao walishiriki katika mapambano japani ilivamia uchina mwaka huku kukiwa na vita katika miji na matukio mabaya kama ubakaji licha ya kuwa japani ili salimu amri katika meli ya kivita ya uss misuri septemba 2945 uchina inaadhimisha mwisho wa vita hivyo septemba 3 wakati ilipofanya sherehe za nchi nzima jeneva nusu ya wakimbizi wote watoto hawako shuleni hata kabla ya janga la virusi vya korona na umoja wa mataifa umeonya leo kwamba janga hilo linahatarisha kuzidisha mzozo huo na kuwakosesha mamilioni matarajio yao ya baadaye ripoti mpya kutoka kwa shirika la kuwahudumia wakimbizi unhcr imeonya kuwa watoto wengi wa wakimbizi hususan wasichana ambao walikuwa shule kabla ya janga la virusi vya korona hawataweza kurejea shuleni ripoti hiyo ikitumia deta kutoka nchi 12 ambazo zina zaidi ya nusu ya wakimbizi watoto duniani iligundua kuwa zaidi ya watoto mlioni 18 48 ya wakimbizi watoto wenye umri wa kwenda shule hawako shuleni mahudhurio hasa sio mazuri katika shule za sekondari na masomo ya juu Dar shirika la kutetea haki za kibinadamu watch limeshtumu serikali ya tanzania kwa kile inachosema ni ukandamizi wa wanasiasa wa upinzani vyombo vya habari na mashirika yasiyo ya kiserikali kuelekea uchaguzi mkuu wa oktoba 28 mwaka huu katika ripoti yake mpya iliyotolewa jumatano jijini nairobi human rights watch inasema serikali ya tanzania imeendelea kuwakamata wanasiasa wa upinzani ikisema kuna wanasiasa wa upinzani na wakosoaji wa serikali 17 ambao wamekamatwa kuanzia mwezi juni serikali ya tanzania mara moja imejibu tohma hizo ikisema kupitia msemaji mkuu wa serikali d hasan abas kuwa madai hayo hayana msingi wowote na hayana budi kupuuzwa katika ripoti ya human rights watch inasema mashirika kadhaa ya kutetea haki za kibinadamu yamepigwa marufuku na leseni zao kufutwa huku makundi kadhaa ya kufuatilia uchaguzi yakiwa yamenyimwa kibali cha kufuatilia uchaguzi mkuu ujao ripoti hiyo imeendelea kusema vyombo vya habari vimewekewa masharti makali baadhi vikifungiwa na leseni zao kufutwa hasa vinapo ripoti kuhusu janga la virusi vya korona nchini tanzania rais john pombe magufuli amesisitiza kwamba virusi vya korona havipo kabisa nchini humo nairobi waziri wa afya wa kenya mutai kagwe amekaa na madai kwamba sehemu ya shehene ya msaada wa vifaa vya kupambana na covid 19 vilivyopewa kenya na wakfu wa wakfuwajakm viliibwa hata hivyo bwana kagwe amewaambia wanachama wa kamati ya bunge kuhusu afya kwamba wizara yake ilialika idara ya upelelezi wa dci kuanzisha uchunguzi baada ya uvumi kuenea kwamba baadhi ya vifaa hivyo vilibwa mnamo mwezi juni mwaka huu bwana kagwe alikiri hadharani akiwa nyeri kwamba watu waliowataja kama wezi walishirikiana na maafisa wa wizara hiyo kuiba sehemu kubwa ya vifaa hivyo shahena ya kwanza ya vifaa hivyo iliwasiri katika uwanja wa ndege wa kimataifa jomo kenyatta jka mnamo c na vilijumuisha barakoa 1 na2 seti elfu za vifaa vya kupima virusi vya venezuela serikali ya venezuela ikiongozwa na rais nicolas maduro kwa mara nyingine tena imewalika umoja wa ulaya na umoja wa mataifa kuwa waangalizi wa kimataifa katika uchaguzi wenye utata nchini humo mwezi desemba waziri wa mambo ya kigeni wa venezuela georgia reza ameweka barua katika ukurasa wa twitter leo ambayo alisema imepelekwa kwa katibu mkuu wa umoja wa mataifa antonio guterres pamoja na mkuu wa sera ya kigeni wa umoja wa ulaya joseph borel amesema barua hiyo imefafanua uhakikisho mpana kwa ajili ya uchaguzi huo wa bunge jibu la umoja wa ulaya lilikuwa la tahadhari zaidi kwa mwaliko wa hapo kabla wiki chache za nyuma ukisema mazingira ya mchakato ya uchaguzi wa uwazi hayajatimizwa madura ametoa msamaha kwa wapinzani wa, wa, wa kisiasa 1 siku ya jumatatu ikiwa ni pamoja na watu ambao wako kifungoni wengine waliokimbilia uhamishoni na baadhi waliopigwa marufuku kugombea katika uchaguzi na kwa kituo hicho ndipo tunahitimisha africa live usiku wa leo kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya nasema asante mimi ni chris sambu